Bwana Yesu asifiwe sana. Tunabeba watu tumboni. Hata ukiona hakuna mama utaona kama hajabeba mzigo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazee wamekuja tu, lakini wamama tumekuja kama tumebeba kichwa. Kwa sababu sisi ni watu wa kubeba. Tumebarikiwa. Hata nyumba zetu ni sisi tunabeba. Kila kitu ni sisi tunabeba. Kwa hivyo wamama barikiweni sana. Mungu amewapa nafasi kubwa ya kubeba viumbe, ya kubeba vitu, ya kubeba jamii. Huyo ni mama. Bwana Yesu awabariki sana kwa mama. Nataka kushukuru Mungu asubuhi ya leo na siku ya leo kwa nafasi hii ya kipekee ambayo Bwana amenipa kusimama kwa madhabahu kupitia mtumishi wake baba yetu Ovasia, kupitia pia kwa mtumishi wa Mungu Pastor Kale ambaye alinipigia kunipa nafasi hii, akaniambia Pastor Lydia umeulizwa kusimama. Kwa hivyo nashukuru sana kwa nafasi hii, sijaichukulia kuwa ni kawaida, maana kuna watu wengi wanaweza tu kunena, lakini nikaamua leo nikaweze kunena. Kwa hivyo nashukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hiyo. Kwa neno la Mungu tumekuwa na, tulipoanza Januari tumekuwa na zile topics ambazo tumekuwa nazo, na leo sitaenda kwa hizo kwa sababu tulizimaliza last week, na kutokana na 41 mstari wa 10. Isaya 41 mstari wa 10, Biblia inasema hivi: usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, nami nitakusaidia, nami nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yako. Bwana bariki andiko. Bwana Yesu kuzungumzia kazi. Anafanya kazi. Asubuhi ya leo tumekuwa na neno mzuri sana, na neno hili naamini ya kwamba linaenda sambamba na hili neno ambalo linazungumzia mchana wa leo, breaking limitations, kuvunja mipaka. Nami ninasema kwamba usikate tamaa licha ya mambo ambayo yako maishani mwako. Ndugu yangu, huenda kuna misukosuko ndani ya maisha yako. Huenda kuna mambo hayaendi vile ambavyo umepanga. Huenda kuna mambo ambayo ukiangalia yamesambaratika. Huenda ukiangalia vitu vinakufanya unachoka, vinakufanya unakosa useme nini. Huenda kuna mahali unaumizwa. Huenda kuna mahali unaona kuachwa. Huenda kuna mahali unaona kutengwa. Umefika mahali hata moyo unavunjika. Umefika mahali unasema hata hapa sitaweza kuendelea. Lakini neno la Mungu mchana wa leo linakwambia usiogope.
misukosuko, licha ya mambo mengi ambayo unapitia, usichoke, usikate tamaa. Mambo ni mengi watu wanapitia ndani ya nyumba ya Pastor Lydia. Yaani kuta zikisema ziniandike, zikisema ziseme yale ambayo yamepita, watu watakimbia. Lakini Mungu anasema, nitakushika kwa mkono wangu wa kuume, usiogope, nitakusaidia. Yeye anaweza kukusaidia. Yeye si kama mimi na wewe ambaye tutachoka. Yeye hachoki, yeye hasinzii, yeye halali. Bwana Yesu asifiwe. Hafananishwi, halinganishwi. Wakati mimi ninachoka, yeye hachoki. Wakati mimi ninasinzia, yeye hasinzii. Ako tayari kunisaidia, ako tayari kunilinda. Anasema atanishika kwa mkono wake wa kuume, ataniongoza, atatembea na mimi. Nami ninakutia moyo mchana wa leo, usiangalie changamoto, muangalie Kristo wa msalaba. Usiangalie vita unavyopitia, usiangalie yale ambayo yanakukumba, muangalie Yesu, maana yuko tayari kutembea nawe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwaminifu. Yeye anakuangalia na yeye anasema mawazo anayokuwazia, mawazo ambayo yanataka yakupe tumaini siku za mwisho. Huyo ni Mungu ambaye hajali kama rafiki amekuacha, hajali kama huna mume, hajali kama huna mke, hajali kama mchumba anasema ni kuacha. Bwana Yesu amewaacha. Na kuna Mungu ambaye anasema yeye hatakuacha. Vijana wangu mpo? Machozi ni ya nini? Unalia kwa ajili ya mtu? Ni nini unalia? Ati unakosa usingizi. Wewe unakosa usingizi, mtu anamorota. Mtu amelala, anaota. Wewe unakosa usingizi, unamwambia silali. Silali kwa sababu yako sikukula. Yeye anakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini nakuhangaisha? Na kunaye Mungu anasema hata kuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu na huo uzuri wako wote unatetemeka kwa sababu umeacha. Na Mungu amekupangia hiyo wako, unalia na mtu ambaye si wako. Kile ambacho si chako ndio unatolea machozi, unakonda kwa ajili ya mimi nitanona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho si changu hakitanikonesha. Haleluya. Sitapata tamaa, nitaendelea kusonga mbele. Maana ninajua ninaye Mungu ameniandalia yangu yako mbele. Haleluya. Usifadhaike, maana Mungu yuko pamoja na wewe. Usichoke, usichoke. Safari ni ndefu, lakini usichoke. Wale wanaomtumainia Bwana hawatazimia, hawatachoka. Mbona wewe unachoka? Ni mapema kuchoka. Wewe utazeeka saa hii. Wewe mtu wa miaka 40, tutakuwa tunakuangalia tunaona ni kama mtu wa miaka 60, miaka 70. Kwa sababu umekubali shida, sikuangaishi. Hizi shida tulikuja tukazipata na tutaziacha. Hakuna shida utaenda nayo. Haleluya. Ni nini nakufanya unakata tamaa? Hati sina pesa. Wewe ulikuja na pesa ngapi? Haleluya. Ulikuja na pesa ngapi duniani? Si ulipata zikiwa hapa. Tena utaziacha. Okay, Mwokozi nakuja, nakuja, nakuja. Okay, Mwokozi nakuja, nakuja kwako sasa. Nakuja kwako sasa. Nakuja kwako sasa. Nakuja, nakuja, nakuja kwako sasa. Haleluya! Hautaenda na hiyo kitu ambayo inakufanya ukate tamaa. Hiyo kitu itabaki. Utaenda vile ulivyokuja. Kwa hivyo simama imara, ukamwambia yeye akushikilie. Mwenye vitu uko naye. Anasema fedha na dhahabu ni mali yako, na wewe ni mtoto wa Mungu. Hizi vitu zote ni zake, na wewe ni wake. Baba yako
na wewe hadi mwisho wa dahari. Yeye Mungu atatembea na wewe katikati ya zile changamoto. Hauko pamoja, hauko peke yako. Zile changamoto, wakati unapita katika changamoto, jua kunaye mmoja hapo na wewe, mmoja amekushikilia, mmoja ambaye anatembea na wewe katika zile changamoto. Yeye ni Mungu uonaye, Mungu anayesikia. Wakati ambapo Hajiri alikuwa jangwani, amefukuzwa na Sarai, yeye akaenda jangwani, akafika mahali akawa hana kitu. Malaika akamuuliza, unafanya nini jangwani? Hajiri akamwambia, nimemkimbia Sara, maana hataki kuniona tena. Akamwambia, rudi ukanyenyekee, rudi ukanyenyekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipoambiwa rudi ukanyenyekee, akasema, kumbe wewe ni Mungu uonaye. Mungu anakuona. Alikuwa amefika jangwani. Hajiri alikuwa yuko jangwani, jangwani mahali ambapo hakuna kitu, na hata aliporudi akazaa mtoto wake Ishmaeli. Maisha ikaendelea tena. Sara akafika mahali siku nyingine akasema, na huyu mtoto wa kijakazi atacheza na mtoto wangu, utarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio unasikia, ndoa ya mtu ni moto. Utazaa mtoto wako, utafukuzwa na mtoto wako, maana nyumba si yako, kuna mwenye nyumba. Haleluya. Sara akamwambia, na wewe na mtoto. Changamoto zinazidi kumjaa. Akabebeshwa kiriba na mkate, ndio huyo jangwani, anarudishwa kule jangwani tena. Nashukuru Mungu, wakati Hajiri na Ishmaeli walipokuwa kule jangwani, kiriba kikawa kimeisha maji, mkate hakuna. Hata huyo mama ambaye aliitwa Hajiri akawa amekosa matumaini, akamlaza kwa kichaka, akasema, Mungu, nataka nione vile itakuwa. Lakini kunaye Mungu uonaye na Mungu anayesikia. Aliposikia kilio cha Ishmaeli, alishuka, akamwambia, akamfungua macho, akamwambia, tazama kuna kisima. Naomba ya kwamba Mungu akakufungue macho wakati ambapo umefungika, hauoni baraka zako. Mungu akufungue macho katika hizo changamoto, kaangalie zile baraka zako, fikia zile baraka zako, maana Mungu alikuwa amefunga, aone. Yaani hapo na kisima, lakini yeye anaangalia zile changamoto, anangojea aone roho katika ya ule mtoto. Yaani yeye ndiye mtoto ndiye alikuwa ni wakosa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikate tamaa. Hata hilo jambo ambalo kuna, Mungu yuko pamoja na wewe. Maisha yako yamekaa kama jangwa. Kila unachokifanya kifanikiwe, kila unachokishika kisongi mbele. Biashara ni jangwa, ndoa ni jangwa, watoto ni jangwa. Haleluya. Ni wewe mwenyewe uliwabeba, lakini unauliza sasa, hawa nitawapeleka wapi? Unaishi maisha ya kuchoka, na kunaye Mungu. Unaishi maisha ya kulemewa, kunaye Mungu. Kuna watu mahali hapa wamekataliwa, hata zile jamii ambazo mliolewa ndani mmekataliwa, hata waume zenu wamewakataa, hata wake zenu wamewakataa, mashemeji kila mtu. Chochote unachokuuza, pesa zimekukataa, hata watoto wako wenyewe. Lakini kunaye Mungu ambaye anaona, ambaye anasikia. Endelea kumuita Mungu katika hiyo hali unaiona ni ngumu. Muite aliye juu, muite Mungu peke yake, mwambie Mungu, nyinyi nyote wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Hapo tayari kukusaidia kubeba mzigo. Mimi ukiniletea mzigo utanichokesha, maana niko na zangu ni nyingi. Ukimpelekea atakupumzisha, maana nira yake ni nyepesi na mzigo wake ni laini. Bwana Yesu
la Mungu wetu si nzito kusikia tunapomwita. Ni vile sisi tunajaribu kutumia nguvu zetu wenyewe, tunajaribu kutumia akili zetu wenyewe. Naye neno linasema kwamba ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wafilipi 4:13. Ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Anayekutia nguvu ni mmoja tu, ambaye ni Mungu wa mbinguni, Yesu Kristo. Unaweza yote. Yale unayoona ni magumu unayaweza, kwa sababu kunaye mmoja anayesema sitakuacha. Usitegemee akili zako. Kuna wakati unahisi ya kwamba mambo yameharibika. Kuna wakati mwingine unahisi ya kwamba kitu unasema afadhali, unakata tamaa, unasema afadhali hata kujiua. Haya, kujiua unaenda wapi? Nani alikwambia kuna mbingu ya wale ambao wamejiua? Haleluya. Haya, nani alisikia mahali kuna mbingu ya wale wamejiua? Si hakuna mbingu ya wale wamejiua. Mbingu iko kwa wale ambao ni watakatifu walioshinda vita vya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ambao walioshinda na changamoto. Jikaze, jitie moyo, jitie nguvu katika Kristo, ambaye anasema ya kwamba ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Usitegemee akili zako, usitegemee mawazo yako. Hata wakati unaangalia mambo unasema haya mambo yameharibika, hapa si kuzuri. Mungu anafanya kazi pamoja na wale wote wanaompenda. Mungu anafanya kazi pamoja na wale wanaompenda. Wewe unampenda Mungu kiasi gani? Nataka Mungu anibariki. Nataka Mungu sijafanya nini. Wewe unampenda huyo Mungu? Unaenenda sasa na mapenzi ya Mungu? Ni mambo mangapi unafanya kwa ajili ya huyo Mungu? Umejitoaje kwa ajili ya huyo Mungu? Ni upendo gani unaonyesha kwa ajili ya huyo Mungu? Umemwacha Yesu barabarani, umebaki kushughulika na mambo, unasema nimechoka. Kule nilizaliwa wanaimba ya Bwana Muha yaliyenyene, ya Bwana Muha yaliyenyene, yaliyaloiloi yaliyenyene, yaliyaloiloi yaliyenyene. Wao ulikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema unampenda Mungu, yeye alikuwa peke yake tu. Simama na Yesu katika changamoto, simama na yeye. Maana yeye anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Anawapa mema. Kuna mema ambayo yako juu yako, ambayo Kristo anataka kukupatia, lakini ukiangalia moyo wako haumpendi. Unapenda tuko hapa tu. Maana tukimpenda huyu Kristo, kuna mambo tutafanya tofauti. Kuna mambo tutaangalia mambo katika angle nyingine tofauti kwa ajili ya Kristo, na tutakata tamaa. Ukimpenda Kristo, unajua unamtumikia nani, hautakata tamaa. Maana wewe huoni sasa yale Kristo anafanya ama yale Mungu anafanya, lakini kuna mambo mengi Mungu anatenda kwa ajili yako. Kuna mambo mengi yako mbele yako. Kuna baraka zako ambazo huenda zimeshikiliwa. Tunaambiwa maishani mwetu, asubuhi tuliambiwa kuna mipaka. Shetani ametuwekea mipaka. Lakini kwa sababu tumepewa ufunguo, unaofungua zile baraka zako,
Yaani kuna watu hapa heshima ilienda kitambo, hakuna mtu hata anakuheshimu. Lakini kunaye Mungu ambaye anarejesha heshima kwako. Mungu ambaye analeta baraka. Vile vitu ambavyo vimechukuliwa vyote Mungu anarejesha. Na kuwapa matumaini siku zao za mwisho. Ukipoteza matumaini, wakati mema yako yanakuja hutayaona. Wakati baraka za Bwana zinakuja ndani ya maisha yako hutaziona. Changamoto unazozipitia mwisho wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale mambo unayopitia yale unayaona katika nyumba yako hayo si mwisho wa maisha yako. Usikate tamaa. Hizi nyumba watu vile nimesema ukuta huu ukiongea. Kuna wamama ambao hata wanaitwa mbuzi kwa hizi nyumba. Wazee wanawaita mbuzi. Na hao ndio wamama. Wanaitwa ng'ombe. Wanaitwa mbuzi. Lakini mama unapoitwa ng'ombe na mbuzi, mwambie na shukuru. Maana ningekuwa na akili timamu hii yangu, singeolewa na wewe kwa sababu ulinioa, ni kwa sababu mimi ni ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukiwa mtu timamu, utapatana na mtu ambaye anakuita ng'ombe, si ndio? Lakini kwa sababu Mungu alijua huyu unaweza kuwa ni ng'ombe, nyinyi nyote ni ng'ombe kabisa. Na kama ni mbuzi, leo nyinyi mbuzi nyote pamoja. Akikwambia wewe ni mjinga, hakuna haja kusumbukana kuambia mtu. Uko mjinga kwa sababu uko kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ungekuwa mwerevu ungekuwa. Haleluya. Unashukuru Mungu, unamwambia Mungu nakushukuru. Kwa sababu niko mjinga, umenipa huyo mjinga wenzangu. Tunaishi pamoja. Tumezaa watoto. Tunaendelea mbele vizuri. Haleluya. Maana werevu tukiweka pamoja, watu werevu tutavunjana vichwa. Sasa Mungu anakuweka na yule ambaye uko naye sababu. Mungu hawezi kuchukua mtu ambaye hamwendi naye njia moja akakuweka. Yule ambaye umepewa. Ukijua wewe unatukana na mjinga, jua tunyote mko hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo usivunjike moyo kwa sababu ya matusi. Na hata ukikuja hapa sisi hatutaona tusi nimekuandika mgongoni. Sasa ni nini nakufanya tunakosa kulala unalia? Unanyonyesha, anakataa kunyonyesha watoto kwa sababu baba amekuita mjinga. Nyonyesha mtoto ashinde. Na mjinga mwingine ndio analeta hii mbele. Haleluya. Usikatae kula kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani watu wa mama mnakataa kukula. Kwa sababu mtu ameongea tu neno, wewe unavunjika moyo, unasema sasa hapa hata nikipika hii chakula sitakula. Kula, pika vizuri, tengeneza vizuri, nenda muoshe mikono, yeye akikataa, osha mikono vizuri, kata simu, weka mkononi, ukiimba ukiangalia vizuri, kama uko na TV wewe unakula. Tena ukule na ile yako. Haleluya. Si amekuletea ukule. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini mnakata tamaa unasema nitarudi kwenu? Kwani wewe ulipotoka kwenu, nani alikwambia tena kuna nafasi yako kule kwenu? Pale kwenu sasa ni kwa ndugu yako na mashemeji na wake zao ndio wako pale. Wewe ukienda pale utaanza kulaani watoto wa ndugu zako. Watoto wakikosa kuendea maji, nyinyi watoto hamnisikii nini ajieni? Kaa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale kwenu enda usalimie, rudi kwako. Hata mimi ninakaa kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi kusema ati Shema alikufa niende nikae Bunyore. Bunyore nilitoka. Na sitarudi. Haleluya. Sitarudi huko. Hakuna kukata tamaa kwa mambo madogo. Unalialia ovyo ovyo. Unasikia na mtu anaenda kukula hotelini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli watu wanaenda kukula hotelini, wanasaliwa wanakula kuku na wewe unakula sukuma huku ukilia. Kuna sile sukuma ukijua uko sawa hapo. Acha kulialia ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe sana.
usikate tamaa. Wakati ule mambo yanakuwa ndani ya nyumba magumu, maishani mwako magumu, na unaendelea kumsifu Bwana katika ile changamoto, unamwambia Bwana unaweza, hata haya unaweza, hata haya najua utatoa njia. Hapa ndipo imani inainuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani zetu zinajengwa kupitia changamoto. Na naamini watu hao wote ambao wako hapa, mabasa muangalie vizuri hao, wangekuwa wameridhika ndani ya maisha yao, ungekuwa unahudhuria mbao sana. Maana leo kumenyesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo kumenyesha, kila mtu ameacha shida, yani anatafuta kuja kwa Mungu kwa sababu kuna kitu kinamchanga moto. Anataka tu mtu akumtia moto. Pengine mama leo alilala ameangalia kule, baba ameangalia kule, hakuna mtu anaongelesha mwingine. Umeamuka umekuja mahali hapa ili ya kwamba usikie neno la Mungu linasema nini katika maisha yako. Unaporudi nyumbani unaleta amani katika nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Mungu, kunaye Mungu ambaye anabadilisha mambo. Leo mvua ilinyesha, nikafikiria kutakuwa na watu kanisani. Lakini kumbe kunaye watu ambao wanataka kusikia Mungu anasema nini na maisha yao. Kuna changamoto nyingi watu wanapitia. Usione wamevaa hivi vizuri ukasema sasa huyu ndio nitafuata ni muombe 10,000. Ile mikoba hii ambayo tunabeba hii hata hakuna shilingi 10,000, hata 1,000 hata hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mhubiri wa asubuhi amesema kwamba usizoe kusema hakuna. Kwa sababu kunaye Mungu mwenye vyote. Unachukua ile mkoba na kile kibeti ambacho hakina hata shilingi 10, heka ndani. Na unakitabiria ninaporudi huko kwa pesa hapa ndani. Wanaume tembea na pochi. Weka pochi hapa nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka pesa na una hata pochi. Pesa utaweka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana hata hamuna pochi. Pesa zinabeba kwa pochi hapa. Wewe hauna. Unasema huna pesa na wewe mwenyewe umeacha pochi. Hautembei na kitu cha kumaanisha unataka pesa. Umekata tamaa kitambo. Unasema hizo ni zao ambao wako nazo. Ni zetu sisi. Mimi nabeba yangu mkoba hili pa. Bwana Yesu asifiwe. Tembea na kitu chako cha kumaanisha imani inainuka. Kenda kutafuta kazi, enda na faili zako na makaratasi yako. Hata kizungu kama hujui vizuri, ukifika pale hata kuchapa kila ambacho ulienda na ulisoma hata kutoka class 1 mpaka 8. Ongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikate tamaa. Nasema ati pale ofisini wanapeana kazi kwa wale ambao wamesoma. Hata wewe umesoma. Usikate tamaa. Hata hujaenda kutafuta hiyo kazi unasema mimi hapa Kenya hata hakuna pesa, hakuna kazi. Nani alikwambia hakuna kazi? Na nani alikwambia hakuna pesa? Pesa ziko. Ni wewe umekata tamaa. Tafuta pesa. Amka asubuhi. Kuna siku nilikwambia hapa usilale. Matajiri hawalali. Wako na wasiwasi na vitu vyao. Saa 10 wameamuka, wako macho, wako na pressure na hivyo hivyo wameamuka. Wako na sukari na hivyo hivyo wameamuka. Wewe nawe ndio utangorota mpaka saa 2 uko kitandani. Unataka ujishindanishe na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ulikata tamaa unaona tu usingizi sasa ndio dawa. Amuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie Bwana ninatoka ninaenda, nitangulie. Fungua njia. Unapoinua imani na Mungu naye anakushika kwa mkono wake. Maana amesema usifadhaike. Mimi niko pamoja na wewe. Nitakuwa nawapigia simu asubuhi. Saa 11 nitakuwa nawapigia simu nijue ni wangapi wameamuka. Maana hii kanisa tutakuwa maskini kwa sababu tunalala sana. Tunataka tuamke mapema mzalendo.
Tumekata tamaa jana sikuuza. Wewe lala kwa nyumba kwa sababu jana hukuuza. My daughter, hukuuza dawa, useme sasa nitalala kwa sababu jana sikukuwa na custom. Kuna yule ambaye amefungua mapema, Mungu atapeleka mtu huko. Wako atapita. Tutasema bana huwa anafungua kuchelewa. Acha tuende pale kwa fulani ndio kunafunguliwa mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usikate tamaa. Ukikosa kuuza leo, jua kesho iko. Kama utapata leo, kuna kesho utapata. Nani alikwambia wewe utabaki kukosa kila siku? Hata ukilala njaa na ukunywe maji, uombe Mungu na uondoke kwa imani, Mungu anatoa njia. Mungu wetu ni mwaminifu siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wakati ambapo unaona ya kwamba unaanguka, unahisi kuanguka, unahisi mambo simama na Kristo. Inua tu imani kwa Yesu. Maana ninajua kunayo mambo watu wanapitia. Saa zingine wanasikia tu yale ni kuanguka, wanaanguka. Lakini kunaye Mungu. Simama na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Namaliza sasa hivi. Sitaki tuchelewe. Nilikuwa ni neno la kukutia moyo. Kwa hivyo naomba ya kwamba ukaweze kushikilia imani. Shikilia imani. Endelea kumuomba Mungu. Endelea kumtafuta Kristo. Endelea kuamini. Maana Mungu anafanya kazi hata pale ambapo wewe huoni Mungu anafanya kazi. Kama kungekuwa na mtu akukata tamaa ni Ayubu. Ayubu alipitia mateso ya kufanya akate tamaa, hata ya kumwacha Mungu, lakini Ayubu hakuacha Mungu. Ayubu hakutaka kufungua kinywa chake kukufuru Mungu. Sisi hatujafikia shida kama zile. Yale mambo ambayo tunapitia hatujafikia ile hali